Kama nilivyowaelezea hiki kititi. Hiki kititi kina kazi nyingi sana. Sasa una mke wako anachepuka. Mwanaume wako anachepuka anatoka nje. Mkeo anadanga kwa kweli. Yaani unajiuliza nitafanya nini? Nitafanya nini kwa kweli? Huko mnapopitia hiki kititi mnakijua, wengine mnakiona, lakini ni hatari sana. Chenye utafanya, chukua chupi ya mwanamke, chukua shoti ya bwana, bwana wako ndo anachepuka, chukua chupi shoti yake, andika majina ya huyo rafiki yako. Kuna wengi nimepata habari zao, wanasema kwa kweli mama, rafiki yangu alichukua bwana wangu, rafiki yangu alichukua mtu wangu nalia. Au rafiki yangu mwanaume alichukua mke wangu. Inauma kwa kweli. Sasa nataka washikanishe. Washikanishe. Sasa chukua leta ile kisu chako. Sikioni hapa. Kata hivi katikati. Katikati yake hivi. Ukikikata. Make sure kisidondoke, lakini umekata katikati mpaka hapa. Chukua ile chupi ya mwanamke au mwanaume, weka katikati ya hiki kititi. Funga na kamba. Ongea majina yao. Nenda ukachimbe kishimo, zika. Ukishika useme nataka mshikane. Muwe rojingi, muwe wapi, mpaka mnipigie simu. Mnaniita haraka haraka. Nakwambia hivi, kumwamsha mama yangu marehemu. Kama unajua utaki kuroga achana nacho. Sawa. Kama unaona kweli umechoka, bibi yako anatoka nje, nataka ashikane na mtu mwenye anachepuka naye, make sure hayo majina unayafahamu vizuri, mwenye anatembea naye, kama ni jirani, kama ni rafiki, basi hiyo ndio inaitwa sumu. Hiyo ni sumu kwa kweli. Mke wa mtu sumu. Mume wa mtu sumu. Sasa sumu ndio hiyo. Sawa, muwe na wakati mwema. Mtanishukuru wengine, mnanishukuru huko wasaa mama. Lakini mwanaume wa mtu anauma kwa kweli. Haya, fanya cha mwisho, waone ushujaa wako.